30 mstari wa 6. But David encouraged himself in the Lord his God. In 1 Samuel chapter 30 verse 6, but David encouraged himself in the Lord. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 6 nitasoma. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. So for you to overcome the challenges of life, the first step, kwako kuzishinda changamoto za ulimwengu, hatua ya kwanza, keep your joy. Amen. Hifadhi furaha yako. No matter what happens, keep your joy. Haijalishi nini imetendeka, hifadhi furaha yako. Nehemiah 8 verse 10 says, for the joy of the Lord is my strength. Nehemiah 7 mstari wa 9 inasema kwamba furaha ya Bwana ni nguvu za nafsi yangu. You cannot move forward unless you gather strength. Hauwezi endelea mbele kama hujajipa nguvu. So keep your joy and strengthen yourself in the Lord. Iko iweke furaha yako na ujipe moyo katika Bwana. The psalmist asks in Psalms 42, why are you downcast, oh my soul? Mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ya 42 anauliza, kwa nini uinambe e nafsi yangu? Why so disturbed within me? Kwa nini ufadhaike ndani yangu? Put your hope in God. Weka imani yako kwa Bwana. For I will yet praise him. Kwa sababu nitazidi kumtukuza. My Savior and my God. Mungu wangu na mwokozi wangu. So after encouraging yourself in the Lord, David decided to inquire from the Lord. Hivyo baada ya kujitia moyo katika Bwana, Daudi aliamua kutafuta ushauri kwa Bwana. It's important that you learn to inquire from the Lord, but not men. Ni muhimu kutafuta ushauri wa Bwana na si wa wanadamu. Because the heart of man is desperately wicked. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mwovu zaidi. Who can master it? Ni nani awezaye kutuliza? You may go and confide concerning your marriage to a friend. Tenda upeane siri ya ndoa yako kwa rafiki yako. But along the way, the person could be learning your weaknesses. Na kwa kuendelea mtu huyu labda atakuwa anajifunza udhaifu wako. And try to capitalize on it. Na kuendelea kufanya mkubwa. And if God forbid you find the person has eventually gone with your husband. Na Bwana atusaidie baadaye anaweza pata mtu huyu hata ndiye anatembea na mumeo. Because you have heard of such things, right? Maana umesikia mambo kama hayo, ni kweli? That is why this wisdom comes to us. You learn to inquire from the Lord. Kwa sababu hekima kama hii tunayoipata, tutafuta ushauri wa Mungu. So that you find your way forward. Ili upate jinsi ya kuendelea.